Umetumika, Omosh Dakababa, Mwana, Wycliffe, Ombasa, Oparanya, and Joe, akisema president 2027, Oparanya, akwe deputy yake, asubuhi na mapema, Ruto nyumbani, na William Sobe Ruto ni mujanja. Sahi asatumia Rigathi Gachagua akamtupa. So hata akichukua wanga, Gladys wanga, Ruto bado atakutupa. So sisi kama wa Kenya, sisi kama watu wa Azimio, baba kuenda naenda, lakini baba akienda, Joe ako sawa kusema president 2027. President inataka mtu akona akili. President inataka mwenye akona akili na mwenye anaona mbele. Tuongee tu kweli. Sasa hii uchukue, nasikia watu wengi wanasema Oparanya akuwe president. Kitu ya kwanza, Oparanya ana propaganda. Ukweli yenye iko. Oparanya hawezi kuja mbele ya watu aongee kama venye naongea mimi almost 1 hour, hawezi. Bila Raila Amolo Odinga. Na Raila akienda, mtu ya kwanza yenye ataenda naye ni Wycliffe Ambassa Oparanya. Hawezi mwacha. Mada nyingine. Sasa hii wa Kenya wako njaa. Watu wanaumia. Na kazi yenye serikali inafanya kubwa ni kubomoa kanisa. So tunasema free. Serikali ya Kenya. Tuliambiwa vizuri ni serikali ya mama mboga. Serikali ya mtu wa pikipiki. Sasa hii watoto wengi waende shuleni. Vitu zimepanda. Na ijapanewa tu Azimio. Ijapanewa tu UDA. Imepandia kila mtu. Ulipigia Ruto kura, unaumia. Ulipigia Raila Amolo kura, unaumia. Au kupiga kura, unaumia. Sisi wote tunaumia. Wakenya wote wanaumia. So wacha ukweli ibaki ni ukweli. Rigathi Gachagua amesema pia yeye. Anasema president 2027. Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua. Hata chief ama MCA huwezi pata. Hii Kenya sio ya kabila mbili. Tuungane tu kweli. Kitamba tupate uhuru Kenya. Ni Kikuyu na Mkale. Moya akuwa president 24 years. Kibaki akachukua 10 years. Hizo ni miaka 24. Uhuru akachukua 10 years. Hizo ni miaka 44. Hiyo ni 44. Nuru wewe ni mtu wa class 3 term 1, wewe ni class 2. So hata William Samuel Ruto si kwa baya, hata wewe wacheke bila mwingine aongoze hii Kenya. Na mimi naambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, musipoona mbele kwa hii serikali ya William Samuel na Ruto, anajua tu vizuri. Sasa hii Rigathi Gachagua mtu wamemtupa mbali. Wale walikuwa nasema si uchawi ni maombi. Na hiyo maombi tulisema sisi tulipigia Raila Amolo Odinga tukule chawi yetu. Kama ulipigia Ruto kula Mungu. Sasa hii Ruto mwenyewe anabomoa kanisa. Na wao tu ni walikuwa na tusi Raila Amolo Odinga. Huyo mama mmoja mwenye saika analia kila mahali. Ati wao Raila Amolo Odinga. Bwana William Samoei Ruto. Umebomoa moja. Bomoa yote. Ruto, bomoa yote. Na tujaona ya oleza pit bado hujabomoa. Bomoa baka ya oleza pit yote. Enda alipiza William Samoei Ruto. So, William Samoei Ruto, deal na hasla. Walisema vizuri serikali ya hasla. Serikali ya mama mboga. Serikali mwenye uko chini. Wewe mwenye uko chini. Yako anachukua. Anapenya wako nayo. Watoto wengi waende shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao. Ni gharama iko juu. Utachukula utapeleka mtoto shule au utalipa nyumba. Na mtu anakuambia anakujengea nyumba. Wewe mwenyewe unapiga mdomo atinajengewa nyumba. Unalipa kwa nyumba 3000. William Samoei anajenga nyumba ya
40,000. Umesema kulipa nyumba ya 3,000. Je, unataka 40,000? Ani tukiongea tunao yao kwa sababu. Wacha Ruto wa Kenya wanaumia. Na tumeona wa president wote. Maisha ya kuwa ngumu kama serikali ya William Samoei. Bei ya uniform imesita bei ya school fees. Serikali ya William Samoei. Bei ya uniform peke yake imesita bei ya school fees. School fees imetoka from 17,000 hadi 40,000. Na ukuna mtoto mmoja. Na serikali inataka mtoto asome. Mimi nilizaa na bado nitarudia. Watoto wengi bwana wanaenda shule. Naona chief wanatembea kila mahali. Wakisema oh watoto waende shule. Kama ni free. Chief akuje kwa mlango wetu. Atuambie mtoto wetu aende shule. Na mimi sasa nikisikia njaa. Raila Amolo Odinga alituambia akuwa president 6,000. Kila mtu 6,000. Na tukasema basi tungoje tusiwae kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta tutaoa kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Ruto akatoa 6,000 alaita 500. Which means ametuibia 5,500. Which means William Samoei hakuna deni yetu. Akaleta hasla. Na tulisema hata tutachukua na tutalipa. Na tulipi. Atulipi. Na hata utuongeza hatutalipa bado. Juraila alisema ni 6,000. Ukasema ni So Mr. Speaker nikimalizia. Ona Rebu Raila Amolo Odinga baba, mtiri nini? I Kenya. Bila Raila Amolo Odinga, Afadhali Somali. Raila Amolo Odinga baba, hata kama unaenda baba, hatujakata tuna support wewe. Kama mahali, mahali uko peke yako. Piga hesabu, atakuwa president. Ni William Samoei Ruto. Deputy president. Raila yuko. Tutaumia. Baba wewe enda ndio tujue wanaume na wanawake. Mimi najua. Raila Amolo Odinga akienda. Hajaende. Unga itafika 600. Hata ifike 700. School fees itafika 80,000. Sara kwa waluya wale wa Bungoma. Vitu zita. Ataongeza kila kitu. Na tunaambia Raila Amolo Odinga. Walisema si uchawi. Ni maombi. Wakule hiyo maombi. Kama ulipigia Ruto, kula maombi. Kula maombi. Kama ulipigia Raila Amolo Odinga, kula uchawi. Yes. Gojonjo. Na Ruto ameanza kubomoa kanisa. Na bado nitakwambia Ruto. Bomoa ya Margaret Wanjiru. Ruto. Yaole za pit. Bomoa. Hujabomoa. Yanganga. Hujabomoa pale. Yanjoroge. Nikikupata kwa Yanganga. Ya Kamau. Ya Ezekiel. Ya mtu yote. Ya Ezekiel. Jina yake. Ukisikia kitu mtu yote. Jina yake. Inaanza na K. Kamau. Joroge. K. Bomoa. Ruto bomoa. Unajua nanga kweli wewe. Nanga Ruto bomoa. Haya. Kongwenye mseme Ruto bomoa kanisa. Na halali. Wakati Ruto alikuwa anafanya campaign. Penye alikuwa anapeleka pesa ilikuwa ni kanisa. Mimi sikusikia siku moja ati Ruto amepeleka 3 million. Luo nyanza hakuna. Ezekiel azishike. Hakuna. Alikuwa anapeleka 3 million. Mbara mbona kuja hapa? 3 million Mount Kenya. So William Samoei Ruto, bomoa kanisa. Na ukisikia kanisa naitwa Omondi, usijaribu kubomoa. Atukukula pesa yako. Yanganga, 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 yan